بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوك زانجو إسلام وكتيك أفريكا مشاريك نكاتي تبايتو يالي ونكتوك وزارة يا واقف يا مصري نميمني بروفيسر أيمن الأعصر تشوكي كوتش الأزهر سيوم يا لغزة كي أفريكا تبايهي نيكو عنوانيا قيمة الاحترام ثمانية هشيمة. شكرا زوتي نيزامونيزي مونغو مولو في أمبووتي ومويني كسيما دانيا كتابو تشاكي كتوكوفو وإنك لعلى خلق عظيم. نهكيك ويوي أنا طبيعة كوفو نانينا شهودية كوها كنا مولا وحكي سيكو كوها نمونيزي مونغو بكياكي هانا مشريكا نانينا شهودية كوها متومو ويتو محمد نمجاواكي نمتومواكي ايو منيزي مونغو بليكاري هي من أماني كوها متومو بموجة نواتواكي نما صحابة زاكي نوالي ويني كوها فواتا كوها ويما مباكا سيكو يماليو. ثم أما بعد بعد ya utangulizi huu, kwa hakika kushikamana kwa maadili mema na maadili bora ni nguzo miongoni mwa nguzo muhimu zaidi ya uanzishwaji wa madola na ustaarabu. Na ustaarabu hauwezi kujengwa kwa njia timamu na ni thabiti na unazidi wengine isipokuwa ikiwa unategemea maadili na thamani ya heshima, ambapo anasema Mwenyezi Mungu: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. إنيني إميكوا بورا يا أمة وليتوليوا واتو كوكوا من أمريشا ميما نمنا كتازا ما أوهو نمنا مؤميني من زمونغو نلاو كوا واتو وكتابو نوا مؤميني إنجيلي كوا بورا كواو وابو منجيني واو وأميني lakini wengi wao wapotovu. Na jamii zinashikamana na kueneza usawa na dhamana yao kwa kuimarishwa kupitia heshima yao na kufuata maadili yao. Ni kama katika kauli ya mshairi: innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa inhumu zahabat akhlaquhum zahabu. Kwa maana madola ya mipaka madamu maadili yao yapo miongoni mwa watu, na yakiwa maadili yao yameficha mataifa yamekwenda pia. Hakuna shaka kwamba dhamana ya heshima ni mojawapo ya maadili muhimu zaidi ya kibinadamu, ambayo Uislamu ulisisitiza sana juu ya maadili na kusimamisha heshima miongoni mwa watu. Na jambo hilo kila mtu anapenda kusifiwa nalo. Ndugu zangu wa Uislamu, kwa hakika dini yetu ya Kiislamu inasisitiza sana kwa kuheshimana na kushikamana na maadili katika sura zake zote, na miongoni mwa sura hizi ni kuheshimu zati ya mtu na anajitunza nafsi yake, anaepuka nafsi yake mbali na kila jambo la aibu au jambo baya, na kuepuka mahali ba shaka na mashtaka, kama mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema: anayejiepusha mambo ya mazani yeye ndiye anajiokoa na kuimarisha dini yake na watu wake. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema pia: yapasa jiwa kila muislamu muamini asizili nafsi yake. Na Al-Qadhi al-Jurjani anasema katika shairi lake kwa maana muhimu: yapasa juu ya kila mtu huru anashikilia sana kwa unguana wake, hata lau kuwa yeye ni mahitaji au anakaribia juu ya mauti, kwani thamani ya mtu yeyote ni katika izi na heshima yake. Na washairi wengi wa Arabu walitaja umuhimu wa heshima katika mashairi yao. Miongoni mwao ni Antara al-Abasi anaposema katika mashairi yake: fa ara maghanimu lau ashau hawaituha fayasuduni anha alhayau wa takarumi. Kwa hivyo naona niara ikiwa ninataka kuzichukua, na ipo na ukarimu wangu utanizuia kutoka kwao. Ndugu zangu wa Islamu, kwa hakika miongoni mwa hayo pia ni kumheshimu mtu asiyekuwa na jamii yake, dini yake, kabila lake, au kutoka utamaduni mwingine. Dini yetu ya Kiislamu inatuhimiza sana juu ya kuheshimu watu hao wanaoitilafiana nasi katika haki zao,
ناكي مالي ناكي نفسي كواني كلمتو انا حك ياكي نهرواكي نهتا كتيكا كتشاقوا ديني ياكي نا اسلامو نديني يا كهشيمو مواندامو كو جملة اسلامو نديني انا يهشيمو مواندامو نا انا يتاجي هشيمو ياكي كما منزمونغو انا بيسيما ولقد كرمنا بني آدم نا هكيكة موكتكوزا مواندامو نا منزمونغو انا سيما بيا لا إكراه في الدين هبانا كلازميشا كتك ديني نا انا سيما بيا منزمونغو لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين من زمونجو هاكو كتزيني كوفانيه ويما نوادليف والي أمباو هاوكو كبيجيني فيتا ولا هاوكو كتويني مكوينو هكيكا من زمونجو هو بيندا وفانياه وادليف Na ina zihirika kwamba heshima ni kwa watu wote wakiwa ni waislamu au wasio waislamu wakati wa kupita mazisha moja na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam wakati huu huu anasimama na masahaba walimwambia mtume sallallahu alayhi wasallam ni jeneza ya Yahudi mtume alisema si roho ya binadamu na miongoni mwa thamani ya kuheshimu ni kumheshimu mzee kwa umri au kwa sababu ya nafasi yake katika jamii kwa hivyo ni lazima juu ya kila mtu kumheshimu na kumthamini mwingine kama vile mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema asiye huruma kwa watoto wetu na asiye heshima wazee wetu yeye ndiye si mmoja wetu na anasema pia sallallahu alaihi wasallam Weka watu katika mahali pao kwa thamani yao. Thamani hiyo ilikuwa wazi sana katika mtume, wakati mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliwaamuru masahaba zake wasimame kwa bwana wetu Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu na kuambia simama kwa bwana wenu. Na bwana wetu Umar radhiyallahu anhu alisema Abu Bakr ni bwana wetu na akamwachilia bwana wetu. Ikamaanisha Bilal radhiyallahu anhu na kwa upande mwingine mtume wetu alipomuuliza masahaba wake radhiyallahu alayhim kuhusu mti kama ule wa Muislamu ambapo utoa matunda yake kila wakati kwa idhini ya Mola wake na majani yake hakuyadondoki na wakati huo huo ulianguka ndani ya roho ya bwana wetu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu kwamba ni mtende na jibu lake lilikuwa sahihi lakini kwa sababu ya umri wake mdogo alichukia kumjibu mtume sallallahu alaihi wasallam na ampe amani mbele ya masahaba wawili wakubwa Abu Bakr na Umar radhiyallahu alaihima kwa kuheshimu wao na masahaba wakubwa radhiyallahu alaihim ndugu zetu waislamu tubaini kwa Mwenyezi Mungu na niliposema kauli yangu hii Na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu msamaha kwa ajili yangu na kwa ajili yenu ndugu zangu waislamu mambo hayo yote ni dalili juu ya umuhimu wa jambo la heshima miongoni mwa watu wote na katika hutuba ya pili tunazungumza juu ya jambo hilo Shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu sala na salamu ziwe kwa mtume wa mwisho naye ni mtume wetu محمد صلى الله عليه وسلم نواتو pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake wote kwa hakika ni mungoni mwa sura nzuri na sura za heshima ni kumheshimu mwalimu na kumuonyesha unyenyekevu mbele yake na kutimiza ahadi kwa haki yake hususan dini yetu inahimiza juu ya umuhimu wa heshima na ukarimu wake ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu anaweka shahada yake na shahada ya malaika pamoja na wanazuoni katika aya zake za Qur'ani tukufu shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist na hii inaeleza kuwa ni miongoni mwa aina kubwa za heshima heshima kwa mwalimu kwani heshima yake na unyenyekevu kwake na kutimiza haki yake haswa
kwa kuwa Uislamu umetukuza hadhi yake na ukarimu, kwani Mwenyezi Mungu umeunganisha ushuhuda wake na ushuhuda wa malaika na ushuhuda wa wasome yeye na malaika na sayansi ya misingi wa haki. Hakuna Mungu ila yeye mwenye nguvu na mwenye Mungu. Mwenyezi Mungu anasema pia, yarfa'u Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu huwa inua nyinyi mnaoamini na wale waliopewa degree za sayansi. Na mshairi anasema, qum lil muallim wa fihi at-tabjila kada al muallim an yakuna rasula. أعلمت أشرف أو أجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا. سماما كو مواليمو ناونجيا ناي كو هشيما كواني مواليمو أنجويزا كو مجومبا ونجوا أني هشيميكا زايدي يوالي أمباو هو جينجا ناكو أوندا روحو ناكيلي كو هكيكا سيسي صوتي تنهيتاجي سماني هشيما كتوالا كتيكا جميزيتو إنجوكا كو تمدوني ya jumla ambayo vijana na wazee wanaume na wanawake wanaishi pamoja na jamii huishi na maendeleo. Kwa hivyo mambo kama maelewano, maendeleo na utulivu ni muhimu vinatutawala. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie kuwa ni miongoni mwa watu amani, na utuingize kwa huruma yako na utuongoze kwa maadili bora na ulinde nchi yetu na nchi zingine za ulimwengu wote. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.